Amanya ganjaga ku bisenge limwezi kuva budo ya game ya fe society badembi kusaidia yafe si changu tutandikana kuwa na goal nyingi tusobode ni kuwa goal nyingi ya game ya fe edako si mangu bana tuwa ina ni efe kuri ready ya wachabi wanaona wa ready kudemi edako kusubi ya chichimu at least kusubi ya uwangu zinewa na goal kini vane goal kanya mgrasa imu mpita coach wa budo secondary school alimsanyo kujawa lezi wangu te game soka kwa kisi ngile tukenda kudayo kukulama katote kila game ya fed dako mpo ni intimulala sikuwa tekekia kumandare kwa anga kufungo kwa kumisa kwenye game kwa hiyo kakiti ya formu wakagu na kukulaba anga wangu la pira kutupira kwa kisokura kwa wangu nchi kwa chitu wako mwangu wangu la kukiri kumi na mnana na kwa yungi lako step mbili step zitu wako mwako season ya wende chugundo ali coach wa company ya college Bulaga. Pozi chinkoze burungi nyonti game ya fair source. Atuji wangu nde ekolo mukaga 0. Era tutegekera game ndako na kuwa kuna kusamba St Jude. Yesu bila ndio tuja kula burungi. Ya tugenda kudayo wade tugobyo mpira. Nyamo bade wale tatambude burungi. Bituino kudamu waka tula kudula wing board. Lenga tutereza. Yesu biezi badewo. Lenga no mpira ogudako. At this time around tulwana kulaba nga tuva mu kibinja oba luli ekyatulemesa okuva mu kibinja zaali goal at least era abalenzi bazze nga attitude nungi tusobola kulaba tuwakuumira mu Jericho James captain Ginger Progressive nickname Jipper. Yeah, we played our first game, that was our target to win, then thank God. Thank Almighty God, oh Allah, we managed to get the 3 points. Yeah, the game was fair, but we relaxed a bit in the last minute. So that one which I'll work on it. Then our target is to East Africa. That's our target. Then I will not forget our next game. We are not going to take it for granted because we are here for the game. We shall take it as a real game. That is it.